ni mtu mimi ni yule mtu mwenye anapenda kufanya kazi ya mkono wangu, tena nisisahau dread, mambo ya nywele nini beauty eh? Vitu kama hizo. Mambo vipi? Rada ni gani Mzee Jones na Silver? Tukiwa na boss la Monarch TV hapa. Leo nimeshika mic ya wenyewe. Yangu unajua nini? Yangu iko kazi kwingine. So mkiniona hivi make sure umesubscribe kwa hii channel yenye la Monarch TV. Na kwa Jones na Silver msisahau kusubscribe pia kwangu. Na niko na kijana hapa hivi mambo mpaya sana kwa msanii. Na niko na kwenye tumekaa boss wa hizi vitu tumekalia na boss wenye hapa ndani. Tuko sehemu inaitwa Peace and Love. Tuko Rongata Rongai. So cameraman hebu mulika kidogo hapa before tuanze. Na ngoma mwenye yenye mnasikia hapa ni ya huyu kijana, msanii mkubwa sana kutoka Kenya na Burundi, au sio? Yeah bro. Tukianza na introduction sasa, tunataka kujua wewe ni nani na unafanya nini hapa. Na huyu bado tutakuja kwako bro. Sawa? Sawa. Yeah, naitwa Marcus Talent. Mm-hmm. Yeah, ni mwimbaji kama kawaida vile umesikia music yangu. Yeah. Alafu hapa anafanya kazi ya dread. Natengeneza dread. Yeah man. Zangu naweza tengeneza vizuri. Kawaida sana bro. Au sio? Yeah man. Na Chris, wewe nimekujua sana tangu kitambo. Mm. Unajua hii hapa ndio base nikiwa Rongai natengenezea rasta zangu. Yeah. Yeah. Mimi naitwa Chris. Hairdresser. Mm-hmm. Mm. And new rasta. Kitu kama hiyo. Sasa hapa ndo kwa saloni yangu, Peace and Love the Dogs Clinic Rongai. Na naona kazi inafanywa, kazi safi sana. Naona kuna fanya kazi kadhaa hivi. Niko na wafanya kazi wa saba hivi. Na mambo ya beauty nails, makeup, kitu kama hizi. Na hakuna mwenye analala njaa. Hakuna mwenye analala njaa. Kila mtu ako na msanii anaingia studio na record. Ana record. Yeah. Kazi zake zinaendelea na sisi tunaendelea. Na nasikia anaimba vizuri, kuna ngoma inasikia. Hebu tuimbie bro, tukianza sasa kwa music, unajua popo tulipoda ufuata ma Kenyans ga she's fantastic inamasi mama shuka paka chenega inamasi mama shuka paka chenega usijali wale Kenyaga show me la yaman kali sana eh. Na ukuange loyal sawa? Sawa? Kweli bro. Unajua mimi napenda kusupport pia. Unajua kuna kitu nakumbuka tulikufanyia, sio? Asante sana bro. Nashukuru sana. Ulijua ukweli, sio? Ni ukweli, nimeona feedback yani kweli. So watu mkweli loyal kabisa. Yeah bro. So huyu ni ndio boss wako. Yeah. Ananiambia anakusupport sana kwa music. Sana kwa vitu mingi. Kwa vitu mingi. Yaani nilisema music tu ndakuwa nimekosea. Ni vitu mingi yani. Hata kama ni music yani ingine maisha kando, sababu ni bossi wangu bro. Kweli ana support. Na bossi anaelewa. Respect kwa kisana. Yeah. Na nice kweli ni boss anaelewa, lakini ufanye makosa. Ukifanya makosa unaenda nyumbani. Ni kweli, unajua binadamu ni binadamu. Sometimes yani. Kama ikitokea unaongea. Sio. Ni kweli. Na au sio, ama akifanya makosa hizi. Yeye ni kweli akifanya makosa kawaida anaenda. Kuna sheria ya job. Kuna sheria ya job. Kuna sheria sasa ya kumsupport. Kama kumsupport tu ni kujitolea, kuna talent. Kijana mzuri yako na talent. Wala kwa job yenye anafanya na mikono yake, wala kwa sauti yake kuna talent. Kuna talent sana. Niliwahi msanitize wakati mwingine. Akawa demo wake alikuwa anamchiti. Hawakuwa sawa. Demo wake alikuwa anamdanganya na anamkula kwingine. Akaniakuja akanipigia anambia yake nimsaidie. Nikarudi tu hapa niona asaidike pia kimziki, watu waende kuwatch nyimbo zake. Yeye tu okay. Kwa mfano hiyo hiyo ni vizuri, lakini kwa mfano giangalia hivi hiyo mambo za kuchiti wala nini. Okay, uwezi sema ni dema na chiti peke yake ama boy. Wala wote wanachitiana. Uwezi jua usipostanitize hiyo simu. Hiyo sanitize simu. Niona simu. Lakini kimuona tu ni kijana mzuri mwalimu. Hata hakuwa na makosa kwa simu yake. Ako sawa kabisa. Ako sawa kama ako na mama si atujui.
Hiyo ya kusema kuna mama sijua. Atujui. Kwa sababu alikuwa na makosa. Eh, hiyo hatuwezi jua. Upande wa music ni kijana mzuri sana. Naimba vizuri, sauti yake na sauti poa. Eh, kabisa. Huo kwa upande wa music nayo. Hiyo ameivana kabisa. Ameivana tu. Wenye wana watch yani wana watch video nadhani mnasikia music kwa background. Hiyo ni music yake huyo kijana Max Talent. Marcus Talent. Yeah man. Na nyumbani ni wapi bro? Mimi ni Burundi kama kawaida, but music nafanya hapa Kenya. Na napenda kabisa vile Wakenya wamenipokea, wamenisupport sana kabisa. Yani yani manake Mungu abariki nchi ya Kenya. Unamjua Kadumu? Kidumu namjua. Ni Burundi namjua bro. Anafanya music hapa Kenya. Sana kabisa. Unajua ni msanii mkubwa sana. Sana kabisa ni kweli. Na naona apart from kwa msanii na wa Burundi ni watu wakali sana wa kunyoa. Unajua hii Kenya ukiangalia vinyozi zote, kinyozi ni kinyozi yenye unaona. Ukienda kuona mwenye ananyoa ni Burundi. Kwa nini? Acha niulize boss. Hapa ndani wenye wanafanya kazi wengi ni wa Kenya ama ni wa Burundi? Wengi wa kunyoa. Wengi ni watu wa kunyoa, watu wa kunyoa ni wa Burundi. Ila tu nimemix siwezi kutumikisha kazi watu wa Burundi peke yake na kuna wengine pia Kenya bado sasa hivi Kenya unaishi ndio nyumbani. Mimi naishi Kenya, ni mu Burundi kawaida yangu ni Burundi. Alafu wa Burundi sana na wengine ni kwenye wanauza kahawa bado. Wenye wanauza kahawa ni wa Burundi. Umeondoa hiyo kitu? Au sio wala ni wa Burundi, kuna wa Kenya bado wanauza kahawa. Wa Kenya lakini nazo ukisikia kahawa zenye zinakuanga tamu ni wa Burundi wanaweka wana balance. Maana yake hiyo ndo unasikia kahawa tamu inatoka Burundi ya Burundi yani wanaelewa mambo ya kahawa ujiangalia. Ni ila tu hawezi pata hiyo uwezo wa kuivukisha boda ifike Kenya. By the way. Na sasa msanii uko na ngoma ngapi bro? Niko na nyimbo niseme kama tatu. Niko na nyimbo by then niko na tatu but niko na sina nimeandika lakini sijabahatika nikija kwa studio. Tuseme kwa saizi ni hiyo nyimbo mpya na hujaifanya video sio? Ndio napanga kufanya video. Yeah, hii sasa ndo niko napangia video. Hii ndo. Sasa kwa video wewe nitafute nipe kazi ya video tupige video safi. Marketing unajua kawaida yetu tunaenda kufanya marketing. Yeah man, kweli shukrani kabisa. Mwanzo nimeshukuru kabisa bro. Yeah, itabidi. Yeah. Support lazima tukupee. Mimi mwenyewe ndashukuru. Hata si mara kwanza unajua tumefanya kazi mingi umenipushi. Yani nimeona yani jambo ile siku nikusafishe sasa hivi umekuwa rafiki yangu. By the way. Support bro. Ni kweli asante. Kwa hiyo ubarikiwe bro. So watu wenye mna watch kwa hii video saizi wenye una watch kwa YouTube, nikimbia kwa Marcus Talent. Inaandikwa aje? Marcus Talent. Vile mnasikia Marcus Talent. Yeah man, ni kweli. Itakuja. Sasa niko kwa boss. Hapa ndani mnafanya nini na nini? Hapa ndani tunafanya vitu mingi. Juu ni mambo ya beauty. Na usisahau ni clinic, sio salon, hii ni clinic. Yeah, clinic ni hospitali. Clinic tunatibu nywele, tunatibu kucha, yani huwezi sema ni kwa salon. Tunafanya makeup, facial scrub, nails, kushuka kawaida. Kama mimi natakana kufanyiwa facial. Unafaa ufanyiwe by the way, nakufanyiwa. Wewe umefanyiwa? Mimi, okay, nafanyiwa wangu lakini. Ukifanyiwa unalipa pesa ngapi? Ukifanyiwa full ni 1000. Wewe sasa ukifanyia saizi umefanyiwa na mdemo amekufanyia, utamlipa pesa ngapi? Juu ni watu wangu wananifanyia ndio nione vile anaendelea. Akifanya kazi na madalao na uona kuna vile nitamkosoa. Ukifanyia free unaona ifanye kazi yake iko, ndio? Ile kazi naendelea ya kwake. Sasa huyo kama akinyoa sasa analipa pia. Huyu okay. Kama akinyoa kitengenezwa. Watu wangu wakitengenezewa tu hapa kama vile wanafanya, yani ni watu wa mkono. Vile wanafanya lazima wapendeze, ni bure, lazima wapendeze hapo. Yaani wakuwe tunaona wanaonekana vizuri mbele ya watu wengine. Cameraman hajanyoa. Cameraman. Anafaa kuja promo
promote this and love. Ndio mwenye mic. Anaitwa Lamonike. Anyolewe for free of charge. Tanyolewa tu. Lazima anyolewe. Kijana. Asha. Angekuwa na mtu angekuja aseme hapa kwa Santa kwa boss. Njoo usalimie boss bana. Salimia boss ukimaliza game. Salimia boss. Hadi acha nimalizie. So leo nimepata offer ya bure kabisa. Offer ambayo ni safi kabisa. Ah, zizi. Kijana tanyoa. Anyway, so umesema hapa ndo kazi ambayo unapigwa safi kabisa na naona mnafanya kazi nyingine amazing sana bro. Nimefanya kazi kujituma yani bro, kujituma tena naweza sema asante kwa Mungu. Asante kwa wenye nani support. Kuna juu mtu mmoja hawezi jiweza, umeona? Hajiwezi. So tena kwa wengine wakuje kwa wingi. Okay, so uliwezaje kufanikisha, unaonekana mdogo, ulifanikishaje kupata maybe labda pesa ya kuweka kitu kikubwa kama hichi bro? Mimi kupata pesa, okay. Ni mtu mwenye anapenda kufanya kazi ya mkono wangu, tena nisisahau dread, mambo ya nywele nini beauty. Vitu kama hizo paka nimefanya ma interview Nairobi. Nimeenda na maaward, umeona kitu kama hiyo. So ni sikusema sijaajiliwa, mimi nimeajiliwa kwa saloni mingi. Nimeajiliwa Crown Bobo, nimeajiliwa Mintos Mombasa, na nimeajiliwa bado hapa Nairobi bado. Oh, ni vizuri bro. Nimeshukuru sana kupewa offer ya bure, offer ya free yani bwerele hizi. Anyway, watu wanaweza kupata sehemu gani angalau wazidi kufuatilia zaidi labda? Wanakuweza kupata sehemu gani mtandao wa kijamii? Wasema je kidogo tu. Okay, mitandao ya kijamii wanaweza kupata sehemu gani? Ni Kolongai, ni okay. Salon kama kwa. No, nasungumzia social media labda. Facebook, Instagram. Okay, asante sana. Ni Marcus Talent. So unajua kuna swali fulani ambalo nilikuulizia na hukulijibu kiufasaha. Nilikuuliza ilikuwaje mpaka ukapata pesa za kuanzisha kitu kikubwa kama hichi na ulitumia pesa kiasi gani? Hapo ndo nilikuwa naelekea. Ndio nakwambia nimeajiliwa kwa saloni mingi tofauti paka nikajituma. Kaona kuajiliwa si vibaya, lakini nikafikiria nisiweza fungua ka kitu kangu kadogo. Nikaanza nikafungua ka saloni kadogo sana ka container hapa nyuma. Sasa vile nimeenda nikisonga support za customers ndio nikafika tu hapo. Sasa hii penye niko, acha niseme kwa watatu wa kwanza Rongai, nabeba bendera mimi mwenyewe. Tena nashukuru Mungu kasa. Vile inafaa bro, vile inafaa. So na wewe pia unapatikana wapi, maybe social media labda Facebook wapi? Ukitaka kujua peace and love pengine unaweza ipata, kuna Instagram, kuna Facebook page na Facebook yenyewe, na kuna wala TikTok vitu kama hizo. Kila sehemu. Nashukuru sana mazee kwa kupiga story na nyinyi, kizo ambacho mmefurahikia sana bro. Asante sana. Back restaurant. Yeah man, bro. Nashukuru sana kupiga story brother man. Nimeshukuru pia bila kusahau wenyewe ameni support sana kwa njia mingi, you know. Music sisi nikasema tini ni rahisi kutunga. Pia ni rahisi kama umepewa na ile kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani kweli. Unaweza tunga music lakini kuingia kwa studio ama utoa music hit ni noma sana bro, unaelewa? Ndio sababu acha nishike time ya kuwashukuru, sababu kama watangazaji vile mna tusaidia ili tuonekane vitu kama hizo. Ya nimeshukuru ma fans kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Uganda. By the way, naona yani vile wanajaribu kunishikilia kabisa bila kusahau yani mdosi wangu ni ukweli. Yeah. Okay bro, nimeshukuru sana kwa kupiga story na yeye. Yeah man. Shukrani rafiki. Kabisa bro. Bro. Yes, excellent. Sawa. Tarudi na tupige story mingi zaidi. Karibu tena. Yule sasa wa kunyolewa ni mimi.